Guten Abend, Herr Rada. Duende Rio? Duende Rio? Wananchi watukufu ambao ni wapita njia kwenda kutusaidia ambao utawasha barabarani. Nani anabaki hapa? Ukikatazo kali andisi manya kudola ko
kwa kombo nuwara Ruto alete tear gas zake ni 2020 model ni 2020 tear gas zake hizi ni za unye hii jiwe tuko nayo tunataka tear gas ya uhuru bwana Kaka. Baba, angalia vile inavunja nyumba. Ya va.
Twende Rio. Twende Rio. Ama. Kuomba wananchi watukufu ambao ni wapita njia kwanza kutusaidia ambao tunawasha barabarani. Mimi moshi Nani hapa kia hapa? Ukikatazo. Kalian di sini banyak perlu tahu. Oh, nak kau bernuara. Ruto alerted dia gazaki ni 2020 model 2020. Nataka dia gazaki. Dia gazaki hizi ni za unye. Hii jiwe tuko nayo. Tunataka tena kazi ya huyu bwana. Kwanza ni expire. Hii tena za kura bwana. Hizi bwana anapiga. Atitoyoma, atitoyoma. Bwana hakuna yenye. Hata hii bado atitoyoma. Tunataka tunatoa homa bwana. Leta dia gazaki nyingine safi. Dia gazaki na je. Hii imeisha. Imeisha. Yana ndi kaka.
Baba. Ai, angalia vile inavunja nyumba. Ha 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 ha!